Master boy, nakata bro dance iPhone kuomo kama dem ni mwashika na wengine kuatoka. Shashi nimeshika na line nimelipuka mademo ameza tu manze tu kutingika. Poko ni poko pale kwa soko. 1 by 1 watoka, 2 by 2 kuomoka, 3 by 3 kuokoka. Poko kwa soko sina mfuko, ulisa mama hapo sikuli kichiko pale kwa soko.